Amina. Haleluya. Amina. Amina. Sasa kabla ya kuanza kuchambua chambua hapa, namba kwanza hapa naamini kuna wanawake wengi, si ndio? Sasa nikisema wanawake, nataka kusikia kutoka upande huu. Ibatangano harimo aba Kenyazi benshi mvuze ni bakenyezi numbe namwe muvuga muti nikisema wanaume nisikie sauti ya kiume, si ndio? Mugenzo wakutaniwa amashinga naye kina mamuvuka. Sasa tuone kati ya wanaume na wanawake ni wakina nani wana nguvu zaidi. Ngira ngo turabe hagati ya bakenyezi na bashinga naye ni bande bafite nguvu gusumba. Namwe ngo mama twumvise tubigenze ko nyene muzindi mande suko. No kuzindi mande wose niko bigenda. Okay, kwa sasa wanawake. Jamani. Mbona mnaniangusha? Wanaume shitua. Wanawake imekenda zero kwenu sio? Turudi. Wanawake. Wanaume shitua. Yes. Haya ndio mambo. Upande wa huku. Wanawake. Bado sijawasikia. Jamani mtaanguka, wanaume wana nguvu huko au sio? Wanawake. Wanaume shitua tusikie. Raha duniani. Twende upande huu. Sasa naomba mfunike. Kama wanaume mfunike wanawake au wanawake mfunike, si ndio? Wanawake! Wanaume mko wapi? Sasa wote nataka tuseme, nisikie wapi, upande gani au wakina nani wana nguvu zaidi? Wanawake! Wanaume shitua! Ikimamba sana mapinduru wewe. Okay. Sasa tutaanzia kwa huyu. Tunampa dakika moja tu ya kuonesha uwezo wake wa kucheza, si ndio? Tuhera kuyu tumumuno tumegusa kunyatwere kumushobaje bwo bwo bushobora kutamba. Akifanya vizuri tutampa nafasi nyingine, akifanya vibaya anashuka, si ndio? Ya bigira neza turamuhundi mwanya alikabigize nabi tushatumururutsa. Alafu baada ya hili zoezi tutajua nini cha kufanya, si ndio? Hanyuma munyuma yiki gikogwa turaza kumenya ibikurikira. Dada sogea hapa kidogo. Yeah.